Miongoni mwa matukio makubwa ambayo yamefanyika weekend hii, huwezi kuacha kutaja yale matukio ambayo yamekuwa yakihusisha timu za mpira wa Kariakoo kati ya Simba pamoja na Yanga, ambapo tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2026 ilikuwa ni siku ya Simba Day, kwa maana kwamba kilele cha wiki ya Simba, ambapo ni utaratibu kama kawaida, ambapo kuanzia asubuhi mpaka jioni yanakuwa ni matukio ambayo yamekuwa yakihusisha timu hiyo. Kuna kuwepo na timu za maveterani, lakini pia timu za watoto wa kike, bila kusahau pia tamasha linahitimishwa na mpira, kwa maana ya kwamba timu ya wanaume katika timu husika. Lakini miongoni mwa matukio ambayo huwa yanasubiriwa kwa hamu sana ni lile tukio ambalo limekuwa likihusisha kutambulisha wachezaji, kwa sababu ni wachezaji ambao wamesajiliwa katika kipindi cha msimu ujao, kwa maana ya kwamba wao wanatarajiwa sasa kwenda kuonesha makali yao katika msimu ujao, kwa maana kwa mwaka 2026 2027. Na mara nyingi zaidi wasemaji au maafisa habari wa timu husika ndio ambao wamekuwa akihusika. Sasa Haji Manara tunafahamu kwamba ameshafanya kazi katika timu zote mbili, kati ya Simba na Yanga, na yeye ni moja kati ya mtu pia ambaye amekuwa akisifiwa kutokana na viwango vyake ambavyo alikuwa ameviseti, mbwembwe ambazo amekuwa akizifanya katika swala la kutambulisha wachezaji. Na hii ni wakati akiwa yuko Simba, lakini pia wakati akiwa upande wa Yanga. Lakini kwa sasa hivi katika timu hizo, kwa maana ya kwamba Simba yupo Ahmed Ali na kwa upande wa Yanga yupo Ali Kamwe. Hao wote ni maafisa habari, kila mmoja pia katika timu yake, na ndio ambao wamekuwa kihusika katika swala la kutambulisha wachezaji. Mwaka jana Ahmed Ali alifanya hivyo na mwaka huu pia amefanya hivyo. Lakini kwa upande wa Yanga, ambapo tamasha lao lilikuwa tarehe 9 ambayo ni siku ya Jumapili ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Sasa mwaka jana Haji Manara ndo alitambulisha, lakini mwaka 2026 2027 ametambulisha Ali Kamwe mwenyewe kwa mara yake ya kwanza kabisa, na watu walisubiri kwa hamu sana kuweza kuona kwamba ni vitu gani pia ambavyo atakuja kuvifanya pale. Ahmed Ali ni mmoja kati ya watu ambao alifanya vizuri sana kutokana na namna ambavyo aliingia katika tamasha hilo, na alitumia Simba akiwa amewekwa ndani ya kibanda, lakini pia kibanda kikiwa kimewekwa kwenye gari, na pembeni yake pia kukiwepo na walinzi kutokea Ngorongoro hifadhi ya taifa. Na ni kama ambavyo tunafahamu kwamba utaratibu ulivyo, wao ndo wana mamlaka kuhakikisha kwamba wanasimamia wanyamapori. Kwa wale askari walikopo wako pembeni wakiwa wanahakikisha kwamba ulinzi na kuwepo, lakini pia mnyama asije akatoka akaanza kudhuru watu, kama ambavyo tunafahamu taratibu za misitu, mali asili, lakini pia katika hifadhi za wanyama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kilifurahisha watu wengi sana. Lakini kwa upande wa Ali Kamwe, na yeye alivyoona hivyo, nafikiri akaona sasa ni time ya mimi pia kuweza kuingia mwenyewe nikatambulisha wachezaji, na mimi sasa niweze kuzungumzwa, isionekane tunampa kazi mtu mwingine kama ambavyo ilikuwepo mwaka jana, kwa sababu ndio majukumu husika katika idara hiyo. Sasa mara baada ya kumaliza pale zoezi la kutambulisha wachezaji, leo ni Jumatatu. Sasa Haji Manara ambaye tunafahamu kwamba ndio ameweka viwango vikubwa sana katika swala la kutambulisha wachezaji, ameenda kwenye kurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba ilikuwa weekend bomba sana kwa watu wa football na burudani kwa ujumla. It was amazing, na tulienjoy kwa kila kitu, na hata timu zote tulifungwa nyumbani. Kwangu ilikuwa ni majaribio ya kirafiki zaidi kujiandaa na next season. Pia level ya utambulisho wa wachezaji wa juu wa juzi na jana haijawahi kufikiwa before. Natamani niwape zawadi hata ya maua ya asumini. Simba na Yanga mnastahili pongezi nyingi, na binafsi mmenipa furaha kubwa kwa kila nukta nilipokuwa nikiangalia matamasha yenu yaliyomalizika wikendi iliyopita. Hongereni sana wadogo zangu wapendwa Ahmed Ali na Ali Kamwe, hakika mmeweza nyie na club zenu. Good performance guys, I'm proud of you my young brothers. Na kama msemaji wa timu za taifa, na watakia kila laheri timu zote zitakazowakilisha nchi kwenye msimu huu wa 2026 2027. Maslahi ya Tanzania yatatanguliwa kuliko klabu zetu pendwa. Amemaliza hivyo kwa tagi Simba, kwa tagi na Yanga. Hicho ndicho ambacho Haji Manara amekizungumza mara baada ya wasemaji wote wa Simba na Yanga kuhakikisha kwamba
wanafanya majukumu yao katika siku ya Simba Day na kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo yote pia yamefanyika weekend hii katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Maoni yako na mtazamo wako ni upi? Usiache kusubscribe.